Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili usidikuwa. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Mbelgiji Patrick Aussems amesema kuwa safu yake ya ushambuliaji ina mapungufu makubwa na anahitaji asajiliwe mshambuliaji mwingine. Kauli hiyo imekuja kufuatia kuumia kwa naoza wa timu hiyo John Boko, ambaye tayari ameshaanza mazoezi mepesi na wenzake sambamba na kuondoka kwa striker Mganda Emmanuel Okwi. Aussems ameeleza kuwa kwa namna anavyokiona kikosi cha Simba hivi sasa, pale mbele anakiri wazi kuna mapungufu makubwa na inapaswa kufanywa marekebisho ya haraka. Ninahitaji striker ambaye ataleta changamoto kwenye safu ya ushambuliaji. Bado mpaka sasa sijaona kile ambacho nahitaji, kwani kuna changamoto kadhaa zinaikumba safu yangu ya ushambuliaji. Kocha Aussems alisema hayo wakati akiongelea udhaifu wa nafasi ya ushambuliaji katika timu yake. Aussems Jumaa hii atakuwa kibaruani akiongoza klabu yake ya Simba katika mchezo wa pili wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo Simba watawakaribisha wakatamiwa wa Manungu Tuliani, timu ya Mtibwa Sugar ya kutoka mjini Morogoro, katika mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.